Humble Beginnings, my story, my testimony. Asante sana, asante sana. Wakati mwingine mwema, tumerejea. Asante sana mtazamaji wetu. Natumaini ya kwamba unazidi kujengeka na ushuhuda. Nashukuru sana, asante kwa kuwa pamoja nasi na kukaa pale au kubaduka. Nataka tuende sehemu ya pili, tusikia kwamba baada ya mama Jeremy kuanza kuomba, mzee wake huyu ameokoka. Ametupatia ushuhuda vile alikuwa amepitia hali ngumu. Sasa ningetaka tusikie baada ya maombi nini nilitendeka. Karibu mama Jeremy. Asante. Sasa after ameokoka nikaambia Mungu, Mungu sasa ninaomba. Mimi ninajua unatenda makuu, kwa sababu wakati roho wa Mungu aliniambia na tunapitishwa hivyo kwa sababu ya maisha ya baba Jeremy. Niliambia Mungu sijui utaanza wapi kwa sababu hapa ni pangumu. Sasa wakati aliokoka nilianza kuomba kazi. Na 3 years ndio hakuwa na kazi, na wakati niliomba Mungu hakumaliza hata wiki mbili. Mtu mwenye amemaliza 3 years bila job. Sasa wiki mbili hazikuisha, akapata kazi. Beautiful. Na ninamshukuru Mungu. Akaanza kazi. Na mimi bado Mungu akaenda akiniinua kutoka kufua nguo. Nikakuwa kutoka kwa kufua nguo, bado Mungu akaanza kunipatia ideas. Nikaanza kuuza bed sheet. Na yeye bado akaendelea na kazi, akaendelea na kazi mahali tulikuwa tunaishi. Tukahama hapo, tukatoka hapo, tukaenda mahali pengine. Na ninashukuru Mungu. Tukaenda, akaanza kwenda kanisa. Mimi hiyo ndio ile kitu ninaweza sema ya kwa hiyo kwa hii life yangu ile Mungu alinipatia, nikasikia ni mzuri sana ya kufanya baba Jeremia aokoke. Kwa sababu mtu kama hajaokoka unajua inakuanga mateso kwake. Kwa sababu hapatiangi familia yake chakula. Na hakuna kitu anaonanga ngumu. Akaanza kazi, akafanya kazi. Akafanya kazi, akafanya kazi kabisa na kazi ya Mungu bado. Nikaona ameanza kuomba, hata anaenda nini services katikati ya wiki. Nikaona tu anaendelea vizuri. Na Mungu akambariki, akafanya kazi sana, akaanza hata mimi. Kuna maandiko ingine ninapenda sana. Iko Isaia 62. Wow. Na ninaipenda sana. Ni ikubwa, lakini hapo kuna vyenye Mungu aliniahidi. Na bado nilikaona hiyo Isaia 62. Mungu akitenda makuu kwa ajili yake na yangu kupitia hiyo maandiko. Kama hiyo maandiko venye inasema, nikaona inatendeka. Ninashukuru Mungu. Akaendelea hivyo, akafanya kazi mahali Mungu alimbariki wakati huo. Alafu akahama hapo. Akaenda kwingine. Bado akiwa tu mzuri kwa sababu anapenda watoto wake. Na akaendelea akifanya, yani akaendelea tupatia chakula. Mimi siku yenye alipata kazi nikitepeana testimony ninasemanga hii. Mtu mwenye haku anakuja 20 bob na 20 bob kwa siku. Alienda kazi juu alikaa wiki moja. Tukitoka church, tukikuja saa 8, tulikuta baba Jeremy ametununulia chips kona. Na amechanganya kuna vyenye yeye alikuwa anapenda, anapikiwa chips na minced meat. Zinachanganywa na yogurt na soda kwa meza.
Yani nika mimi hata si kukula. Nilishindwa yani huyu mzee wangu haku amekufa. Alikuwa tu hai. Kwa sababu hii ni yeye ame, yani nilisikia tu Mungu ameniweza. Kwa sababu nilisema kumbe huyu alikuwa atupee chakula tena. Nikashukuru Mungu. So akaendelea hivyo na Mungu na yeye akapendelea akapenda Mungu zaidi na Baba Jeremy kitu moja. Hajawahi niuliza ni hata nikitoka church juu mimi napenda kwenda church sana na kufanyia Mungu kazi. Nikimwambia nilikuwa church haniulizangi hata saa hii. Nikimwambia nimeenda kufanya nini kanisa hawezi akaniuliza hata hawezi hata nikitoka saa 4 unajua kuna ile masaa juu na mimi ninajua kujipanga ninajipangaga napanga watoto wangu so hata akikuja hakuna mahali atakuta mistake na mimi kuna kitu ninaweza penda ku advice wa mama ni vizuri unajua hii doubt inaambia ukiomba Mungu kitu usiwekage doubt juu mimi I think hata yeye anasemanga kama maybe angepewa wale wa mama wanaonanga mzee amekuwa subua hangekuwa amebadilika juu mimi saa hii hata tuseme nisipofanya kazi although ninafanyanga anaweza tulisha na watoto wangu watano school fees anaweza akalipa anaweza kulipa yote anaweza kutupea chakula na hata mimi by the way ninafanyanga Kenya ninataka kwa nyumba si kuniambia utanunua chakula you can imagine mtu mwenye alikuwa mrevi haku anakuja home kwa hivyo kuna tumaini kuna tumaini ukiomba na Mungu anaangalia roho yako venye unaomba na venye unataka na uko na kabisa hivyo ndivyo unataka Mungu anaangalianga hiyo mimi naweza ambia mtu hata kama anaenda mwezi ambiaga Mungu ulinipatia huyu mzee na nimepata watoto na yeye ndiye baba ya watoto wangu so hata kama amekukasirisha aje muombe maombi ya upendo Mungu anaonanga roho yako inamurani kimuombea uki kama humurani ukimuombea na roho juu kenye roho inasema mdomo iwe ndivyo inasema so tukaendelea na Baba Jeremy akasasa hata saa hii tunaongea yeye ako Canada. Wow. Mungu amembariki. Wow. Na yule alikuwa analala mtaro. Akabadilika. Maombi sasa ukaanza maombi. Sasa ati yako wapi? Canada. Canada. Na anafanya vizuri. Jehova inuliwe. Anaitwa Jehova. Anaitwa Jehova. Na tunaendelea vizuri. Na ninamsikilizanga roho yake. Unajua huwezi shindwa na tena connection ya Mungu. Inakuambia mimi tuko marafiki na Mungu sana. Na ninamuombea najua hata huko hako. Ijiri bado itaendelea na heaven ataenda. Kabisa. Hata Mungu akimuinua aje. Hata choka kwa Mungu na pia mimi. Siwezi hata. Hazo ulipotoka kufua nguo. Kuna kazi ingine umewahi fanya ama ulifanya. After kutoka saa kufua nguo, unajua Mungu ni wa crisis. Natoka hii, unaenda hiyo ingine. Mungu ni wa viwango. Viwango. Nataka kutoa hii sasa testimony mahali sasa Mungu tuliazana na mimi sasa na kazi. Kuna wakati kwetu kanisani, tuliambiwa tutoe, to pledge. Pesa ya mjengo. Na mimi nikaambia Mungu siwa ninaamini wewe peke yako unaweza utanipea chakula na siku na tumaini. Nika pledge 10,000. Sasa hiyo nilikuwa na pledge 10,000. Hai hata mimi nilikuwa natetemeka. Niki pledge 10,000. Mungu Mungu ni wa maajabu Bishop. Na hii kazi pesa zote mtu wako nazo ni za Mungu.
Mimi hivyo ndio najua. Mungu anapeana. Ni Mungu anapeana. Mm. So mimi ninajuaga hata nikitolea Mungu zote zenye ziko kwa bank, tuseme kama niko na pesa kwa bank nimtolee. Mm. Bado ni yeye amenipa. Kweli. Nilipredge kama sina. Mm. Na nikitoka church, mama mwingine rafiki akakuja. Sasa hiyo na pledge bado, sasa unajua sasa maisha ya Canada imekuja juzi na ya kubarikiwa. Mm. Na wakati nilikuwa na sasa naambia huyo mama akakuja. Huyo wakati huyo mama alikuja akakuja akaniambia wakati nime pledge sasa. Alikuja akaniambia, mama Jeremy nimekununulia majani. Wow. Ya 100. Mm. Nikamwambia 100 hii. Ebu nipike nisikie venye ina taste. Mm. Hii ni biashara. Mm. Nikapika majani, nikasikia ni mzuri. Mm. Nikamwambia unajua hii majani inatokanga pesa fulani. Mm. Mungu nikaanza, nikaambia huyo mama unaweza tuma huyo mzee nini? Unaweza tuma huyo mzee majani 5. Mm. Akaniambia sawa. Mm. Akaenda nikaletewa majani, nikaanza tena kuuza. Wow. Ninauza juu nimepata katoto kadogo, hata nguo sifui sasa. Mm. Niko na katoto. Mm. Nikaanza kuuza majani muda tu kidogo, huyo tu mama Mungu akamtumia. Mm. Akaanza tena akaniletea mchele. Mm. After kupredge. Yeah. Nataka hapa mshike. Mungu Mungu amenisaidia. Mm. Nika after kupredge, unajua Mungu anajitafutia. Yeah, sasa. Yeah, yeah. Sasa nikakuwa na pesa. Mm. Nikabahatika aunti yangu akakuja kutembea kwangu. Mm. Akaniambia, tukaongea tu. Mm. Nikamwambia unajua aunti, mimi sasa ninasikia mtoto amekuwa mkubwa. Mm. Naweza fanya ka biashara. Mm. Aliniambia siuze nyumba mbili, yeye huwa anarentisha. Yeah. Na nyumba moja ni 3000. Mm. Akaniambia tafutia customer, yule customer atakuja wawili. Mm. Uwape nyumba. Wow. Hizo pesa uanze nazo biashara. Wow. So nika hata kuwa usiku. Mm. Watu wakakuja nikawapatia nyumba. Yeah. Na nikapata pesa. Nikapata capital. Sasa ile nilikuwa nimeuza majani na mchele. Mm. Nikachanganya. Mm. Nikaenda Gikomba. Mm. Nikanunua bed sheet. Mm. Ninakumbuka niko na katoto kadogo. Mm. Nilienda nako na msichana mwingine ndio anisaidie. Mm. Nikanunua bed sheet. Mm. Mingi. Mm. Ni justaki kuenda kurudia. Mm. Niliamini nikinunua hizo bed sheet. Mm. Nitauza. Mm. Nikauza hizo bed sheet. Mm. Na mpaka hizo siku mpaka saa hii. Mm. Ndio ninauzanga hizo bed sheet, zikanipatia pesa. Mm. Juu unajua hii kazi ya hawking. Yeah. Unaenda unaachia mtu ndio anakulipa baadaye. Mm. Siku ya harambee mimi nilikuwa na 10,000. Wow. Na nikizipeleka pale mbele bado nilikuwa natetemeka. Mm. Kwa sababu hizo okay, hata kuna kitu yenye tumefanya sisi. Yeah, ya 10,000. Yeah. Na nikiweka kwa bahasha, niliweka bwana yangu akiona. Mm. Ndio ajue hata yeye kutolea Mungu na ajue baraka zinatokanga wapi. Hata yeye alikuwa na ile siungeweka tatu. Yeah. Lakini nilipelekea Mungu hizo pesa. Mm. Ni hata ninaonanga kama Mungu aliniazia hapo. Mm. Niliuza bed sheet after. Wow. Hapo. Wow. Kuna mama mwingine anaitwa mama Martin. Mm. Rafiki yangu. Mm. Huyo nilimwambia nime pledge. Mm. Ninamuitanga mam. Mm. Mam nime pledge. Mm. 10,000. Mm. Na akaniambia atanipatia 1,000 kwa sababu hata yeye aliona hizo pesa ni mingi. Yeah. Kulingana na ile. Yeah. Na mahali niko. Mm. Na nilitoa, na pia huyo mama anasemanga hata. Mm. Saa hii juu anajua tumashida twangu tuote anatujua. Mm. Huyo mama anasemanga kutolea Mungu kazi, kufanyia Mungu kazi. Mm. Na kutolea Mungu. Mm. Kuna
kuna faida, faida. Mm. Aliona nikifanya hivyo na mahali niko, mm. ana yeye pia huwa anashukuru Mungu. Sasa huyu mama nikiangalia kule ulitoka kufua nguo, mm. kufanya inya watu kazi za nyumba, mm. mpaka sasa pale huko ukiangalia nyuma, mm. na pale huko, what can you say to the Lord? Naweza kushukuru Mungu sana, mm. kwa sababu huo wakati hata, mm. nilikuwa na watoto wawili, mm. saa hii niko na watano, mm. na niko na watano na ninaweza kuwapatia chakula, mm. na wanasoma, mm. ninakaa tu, wacha niseme ninakaa tu vizuri venye, mm. tu, mm. venye tu ninaweza sema Mungu umetenda, mm. na ninamshukuru, mm. Mungu sana sana, mm. na ninajua Mungu tu, mm. Mungu ndiye ameweza hii, mm. mimi wamama tu ninawaambia, wamama ninawaambia tu ombeeni waume wenyu, mm. hata kama mtu ni mrevi, mm. kweli ni, kwanza kuna siku wangu alikunywa, mm. ndio kwanza akuje ndio akuje kuokoka. Alipanda mahali juni wa kujijaza, mm. alipingiririka hivi, ooh. Karibu aende kwa mto. Na saa hii saa hii ni ako tu sawa, acha niseme ako tu sawa sana, anaweza yote. Hata nataka uangalie pale muongereshe, uweza, mm. taona kupitia Facebook ya Luka, mm. mtupie salamu. Saimo, mm. unasikia venye nimesema, mm. umetoka mbali, mm. ushikirie huyu Mungu, mm. ndiye amekutoka huko, amekutoa huko, mm. na nikikuona ninaonanga Mungu, mm. sana, mm. na nitaendelea kukushikiria. Mm. Asa, najua nafurahia, akiona hata wewe unafurahia yale Mungu ametenda, mm. hakika Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa ushindi. Amen. Asante sana mtazamaji wetu kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Natumaini ya kwamba huu ushuhuda umekujenga, hasa wa mama hapa, mna mama mwenzenu ambaye amewakilisha, mm. na umesikia kwamba usidhalau mwanzo mdogo. Alianza kazi ya kufua, kazi ya kufua manguo, kutayarishia watu manyumba. Sasa vile yako amejiajiri, mm. anafanya kazi ya kuuza bidhaa zake, mashuka na vitu mingi, na amejisimamisha. Mungu ameinua yule mzee alikuwa mlefi, sasa amemfanya wa mataifa. Usidhalau mwanzo wako mdogo, manake kesho yako iko mikononi mwa Bwana. Mm. Mungu akubariki. It is humble beginning. You are it's humble beginning. That is your program. Story, my testimony. Thank you. God bless you. Amen. Mm. Humble Beginnings, My Story, My Testimony.